Karibu katika kurasa za mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkini kama kawaida, pamoja na wenzetu Faustin Moland na Charles Abel. Kichwa kikubwa kabisa leo katika gazeti la Mwana Sports, tumeanza kwa energy ya namna hiyo. Issue ya Diarra kuondoka Yanga Sports Club ipo katika gazeti la Mwananchi, Mwana Sports kumradhi. Alafu ni kichwa cha habari cha pili. Alafu kichwa cha habari cha kwanza, rekodi za isogeza Simba finali, ikiwa ni mechi yao ya kesho. Na kumekuwa na shughuli kibao Nkini kuelekea katika mechi, hata ile mechi ya kwanza na mechi ya pili. Karibuni sana katika kurasa za mwisho. Leo ni muungano. Leo ni muungano. Miaka 61? Miaka 61. Umri wa wazee wetu. Yeah. Umri wa wazee wetu. Wakati huo miaka 61 nikifanya mahesabu kwa umri wetu. Miaka 61. Tulikuwa nafanya mahesabu na calculate kichwani. Tulikuwa tuna umri wa miaka 24. Kaya nini sasa? Basi ngoja niendelee kupiga mahesabu. Piga mahesabu yako vizuri. Ngoja niendelee kupiga mahesabu sije nikachemka hapa. Kwa hiyo ni miaka 61 kamili miaka 61 ambapo ni muungano. Ile amna ile ingekupa kama Ijumaa sio siku ya kazi. Sawa? Au ingekupa Jumatatu sio siku ya kazi. Lakini bahati kwa bahati imeangukia Jumamosi. Lakini Jumamosi leo si nusu siku. Ya wapi? Ya wapi? Hamna nusu siku leo. Mabenki sio nusu labda siku. Mabenki. Lakini benki hata hospitali mara nyingi hainaga nusu siku. Hospitali huwa ni full day. Kwa leo benki hamna. Hamna. Hapana. Nimewahi kushuhudia kwenye sikukuu nyingi ambazo zinaangukia weekend, benki bado zinafanya kazi. Unajua kuna watu katika hizi sikukuu kumbukumbu, kuna watu wanachemka. Mfano kumbukumbu ya kifo cha kiongozi fulani katika nchi, watu wanasema sherehe. Ushagundua hiyo? Mara nyingi sana. Abel, ushaona? Yaani leo bwana, kesho sherehe bwana, wakati ile ni kumbukumbu. Kesho sikukuu. Kesho sikukuu. Wakati ile ni kumbukumbu ya kama hivi kumbukumbu. Zipo nyingi. Zipo nyingi. Baba wa Taifa. Karume Day. Zote hizo watu sasa hivi wanajua ni nani. Wanaziita sikukuu. Wanaziita sikukuu. Na asilimia kubwa kesho bwana sikukuu. Na ni kwa sababu mentality yetu tangu tuko wadogo tunakuwa. Siku ambazo unapumzika, uendi shule, uendi kazini. Unaona sikukuu. Huo utakuwa ilikuwa ni sikukuu. Nimekumbuka vitu vingi, ngoja nikae kimya. Haya bwana. Rekodi za isogeza Simba finali ni katika gazeti la Mwana Sports. Simba kesho inacheza na Stella Bosch kuweza kuweka historia. Mechi ya pili. Mechi tayari mguu mmoja, anasema mguu mmoja huko finali Mguu mwingine ngumu kusema hivyo. Ngumu kusema hivyo kwa sababu gani? Goli moja bado kwa soka ni huwezi kumpa mguu mmoja. Sio labda umwambie nusu mguu, yani sio umwambie nini. Okay. Tuangalie mechi za jana. Jana tumeshuhudia kuzungumza mechi kadhaa. Tumeshuhudia wababe wa Yanga. Nani? Yaani Yanga si alishiriki katika mashindano haya. Sasa wamepatikana wababe wa Yanga ambao wanacheza finali sasa. Yaani ndio ile ingekuwa mnamna Yanga ndio iko finali leo au? Kwa nini Yanga peke yake? Anasema mfano kwenye nchi yetu hivi, kwa mfano mwakilishi alikuwa pia walikuwepo katika mashindano haya. Na Azam na Azam mshindi wa pili katoa silaha. Haya. Watu walikuwa wanategemea dabi za aina mbili katika mechi za nusu finali ziweze kutoa aidha ya Afrika Kusini kule au ya Waarabu, lakini imeshindikana. Ile ya Waarabu ni dabi. Ni kama vile
Sababu mimi najua wale Zamalek ndio wapinzani wao. Yaani kitafsiri ya dabi ile ingekuwa dabi. Ngoja basi nikwambie nani, unajua kuna dabi nyingine, kuna kubwa katikati hapo. Kwa mfano sisi hapa nchini kwetu, nitolee mfano ambao nafikiri watu wanaweza kaielewa. Na ndio maana tunaita dabi. Azam Yanga, Simba Azam. Azam Mtibwa. Azam Mtibwa. Azam Mtibwa. Ni dabi nayo. Azam Mtibwa sio bwana. Sio dabi, si ndio? Sio. Ndio maana yangu sasa nilikuwa nataka. Ni mimi jibu langu lilikuwa. Unamaanisha kwamba ile ulinganifu ni Azam na Mtibwa? Yaani nimetolea mfano wangu ya kwamba yani mfano mzuri ili muende sawa. Pyramids zinatokea wapi? Cairo anatokea mji mwingine. Cairo. Na Al-Ahly. Cairo. Basi ni dabi. Okay. Unakuja kwenye mfano wako sasa wewe. KMC na Simba ni dabi. Basi subiri. Tunakuja kwenye mfano wako wewe Filipo Cyprian. Ulivyozungumzia dabi ya Simba na Yanga. Dabi ya Azam na Simba. Ndio maana mimi nasema KMC na Simba ni dabi. KMC huwezi kuita dabi kwa sababu dabi tafsiri yake sio tu kwa sababu umetoka sehemu moja. Pia na ukubwa wa timu. Faustini. Kitafsiri ya dabi. KMC na Simba ni dabi. Yanga na KMC ni dabi. Tanzania Prisons na Mbeya City. City. Hiyo ni tafsiri ya dabi. Mbeya City na Tanzania Prisons. Sababu dabi hizo timu zinatoka katika eneo moja, zina historia labda kushindania makombe ama labda zina fan base kubwa. Kwa hiyo sipi kwa mfano Liverpool na Manchester United hazitoki katika mji mmoja, lakini ni timu ambazo zina fan base kubwa pale England. Kwa hiyo zinapokutana pia ni sio dabi, haiti dabi. Liverpool na Manchester United ni mechi kubwa. Liverpool dabi yake ni Everton. Liverpool na Manchester United ni dabi. Kama ilivyo Arsenal na Spurs. Yaani kwa tafsiri hiyo basi Cyprian yuko sahihi kusema kwamba tulitegemea tuwe na dabi ya aidha ya Cairo au dabi ya South Africa. Lakini kwa mfano haya tukisema, kwa mfano ukisema hivyo basi hata Orlando na Mamelodi, yani kama kwa tafsiri yenu hilo sasa. Kama tunapingana kwenye maeneo, basi hata Mamelodi na Orlando isingekuwa dabi kama ndio hivyo. Kwa sababu mmoja anatoka Pretoria, mmoja anatoka Johannesburg. Kama ndio hivyo, lakini kwa sababu anatoka nchi moja ni aina ya dabi pia. Sawa, naendelea kujifunza. Wacha tuliache hivyo kwanza. Lingine tunaweza tukapata labda wanaotusikiliza tuliache, lakini kuna dabi vidogo nani Abel anavijua. Kwa mfano kitongoji hichi na kitongoji hichi, kwa mfano Mabibo na Manzese, kuna wakati zipo Tegeta na nini Via na African Tegeta. Via na African Tegeta. Nishakumbuka hiyo mechi. Hivyo washikadau ni waandamizi Andamizi. Haya. Katika gazi sasa, kesho Simba imekuwa na vitu vingi sana Afrika Kusini, imetoka iwasili. Na mashabiki wameenda. Mbona mashabiki wameenda. Wamefanya waandishi wengi sana wameenda. Waandishi wengi. Naona pia jana waliingia mkataba na kampuni ya vifaa ya Diadora. Nilivyoona tu vile nikakukumbuka. Kwa nini baba? Nikawa najiuliza, nikasema labda yale maswali yako yameanza kujibiwa. Nikawa nasema labda yale maswali yako ya kipindi cha wiki iliyopita yameanza kujibiwa. Yale ya bilioni 38. Nikasema, nilivyoona tu hivyo nikakukumbuka. Nikasema labda maswali ya babu yameanza kujibiwa sasa. Yani sasa ndio tuambie yameanza kujibiwa au bado? Bana bado swali moja lishajibiwa. Tulikubaliana tuweka checklist. Tulikuwa na checklist tukatai Faustini akuepo. Sasa katika maswali ngoja kwanza bwana. Katika ile maswali kinataja kosea. Moja lishajibiwa. Moja limejibiwa. Ambalo ni nini? Kupata kampuni ya kimataifa ya kuzalisha bidhaa ambao ni Diadora. Kwa hiyo katika ile checklist yetu moja ashalijibu tu. Ambao na wewe pia uli question ukasema kwamba tulikuwa pamoja. Yeye mimi ninachokumbuka alisema, akasema tupeane muda mpaka mpaka wakati maandalizi ya msimu. Na tuozeshe. Mimi na yeye na ameingia huko, amekubaliana na wewe. Ya kwamba na yeye moja mmeshalitiki. Sasa maswali yenu mengine mtaendelea kubaki nayo afu. Ngoja tubaki nayo. Yakibuka mengine mtaendelea kutiki. Kwa sababu kuna mambo mengi pale. Uwanja, timu ya vijana, basi uwanja wa kubeba watu kuweka watu wangapi? 10,000 mpaka 12. Kujenga kliniki hizi. Basi inaitwa hii Iriza. Basi inaitwa Iriza.
kliniki kujenga. Kliniki bado tuna vitu ambavyo tuna nani. Kwa kimoja mmetiki. Kimoja kimetiki. Tunasubiri Ila sasa kusajili mchezaji ambaye anamtaka. Mimi nilikuwa nakaa katikati ya mashabiki wa Simba, yani unajua unapita hapa unapita pale unadodosa unapata, yani sijui nisemeje. Sema basi nafikiri watakuwa watu wametafsiri. Tafsiri sasa Hawaelewa. Tusubiri muda utaongea. Si ndio sasa ile kauli ya Chaza. Tusubiri muda utaongea. Kwa jana muda umeongea kiasi kwamba Diadora kashaingia, kuna na wala hata sio ukishaona umeingia mkataba na kampuni kama Diadora, ni kampuni kubwa, ni level ya hizi timu zetu kubwa sasa hivi. Yani Diadora ni kampuni kubwa. Yani taifa. Ukishaona umeingia hapo ujue umeenda kwenye level nyingine. Ni katika majanti wale, katika wale majanti tunawafahamu. Maana unajua katika hizi kampuni kuna Italy ile ni kampuni kubwa sana. Levels. Ile ni kubwa. Sijui kuna nini kwa juu, sijui tiki, sijui nini. Nike. Yani ukiwaeka ukienda kwenye ukitaja tano bora utamweka. Nembo yake imekaa kama hivi. Maarufu sana. Nembo maarufu. Ipi bosi? Ya Diadora. Unaelewa babu, imekaa kama hivi. Imekaa hivi. Sawa. Kwa hiyo tutaanza kuona nyingine hapa. Tunajuana hapa kina Abeli. Bado mchezaji ambaye wanamtaka. Na nyingine bado mchezaji mashabiki wanaomtaka tuone pale. Ambao nimeona ambao kwamba tunamtaka Mayele. Mashabiki tunamtaka Mayele. Hasa waandishi ambao wako kule nilikuwa nasoma wanasema bwana, baada ya kwenda pale walizungumza na baadhi ya viongozi wa ile kampuni ile ya mwanzo, sio hii Diadora. Ile ambayo ilikuja kaingia mkataba hapa na Simba. Jairut. Tukaambia bwana, yule mchezaji ambao anasemwa sana kule kwenye ligi kuu. Ligi kuu gani? Huku kwetu Tanzania bara. Anayesemwa sana. Atatambulisha jezi. Sasa hayo ndo maoni ya mashabiki au maoni ya watu? Kwa mashabiki hawataki mchezaji. Wale wasema mashabiki. Kwa mashabiki wenyewe. Ngoja kwanza. Ndo wachezaji mashabiki wakiambiwa kuhusu mchezaji watakataa. Mchezaji gani? Huyu anemsema kwenye ligi huyu alotajwa ndo katika ligi ya Tanzania. Atatambulisha jezi mpya. Atatambulisha jezi ndo mashabiki. Yaani anatajwa sana kwenye hizi timu. Mashabiki ndio wanataka kuchanga dirisha dogo. Kwamba sisi tuko ndani na tuchange aje. Sasa haya jamani. Ila kuna kitu kimoja mimi kimenifurahisha sana, unajua. Hii safari ya Simba Afrika Kusini. Yaani kuna mashabiki wa Simba wameenda Afrika Kusini kwa sababu ya pressure mashabiki wa Yanga. Kabisa. Yaani mashabiki wa Yanga ndio wamewasababishia mashabiki wa Simba waende Afrika Kusini. Yaani wamewapigia promo mpaka wameenda. Haya jamani, kuna wenzetu ambao wapo katika wako Durban. Jana walikuwa wanasafiri kutoka Johannesburg kwenda Durban katika kituo cha Mtanange, niseme hivyo. Tutaweza kuungana nao muda mchache ujao, lakini wakati huo katika gazeti la Mwana Sports rekodi zinaisogeza ni ile story ya finali, zinaisogeza Simba finali. Kuna makala kubwa sana, makala habari kubwa sana ambayo kuna vitu vingi ambavyo vimewekwa hapa. Mechi za leo, umeona mechi za kesho, kumradhi, matokeo yaliyopita, alafu wafungaji zipo hapa, unaweza ukazidadavua. Ile mechi ya ukiangalia kwa undani kabisa kama mechi ya Berkane imekwisha, ile ishamalizika. Ile haina ubishi sana. Berkane Constantine chuma 4 zile moja. Na ndio mpinzani wa mpinzani. Na wale wote sawa. Kwa kundi la Simba lilipeleka wote nusu finali. Basi ndio mashabiki wakaanza sasa. Kundi la Yanga hamna hata mmoja alienda katika mashabiki. Sio mimi. Mashabiki. Kundi la Yanga wakaangalia eti kundi la Yanga mbona hamna hata mpaka finali.
Na hata huyo aloitoa timu hizo timu zilizotoa timu za kundi la Yanga nazo zote zishatolewa. Ndio anasema mbona hamna. Sababu Orlando alimtoa Msalja. Mbona hamna. Ahali alimtoa Al Hilal. Na kundi la Azam Azam ndo mpaka ataisemi. Yaani Azam alikuwa kweli sio kundi. Sio kundi. Haya, ni tunaelekea mwishoni mwa CAF, kwa hiyo tutaweza wenzetu wakiwa tayari basi tutaweza kuzungumza nao kuhusiana na hayo mambo. Yanga iko Pemba. Kwa Mapinduzi. Muungano. Yanga iko Pemba. Iko Pemba pale. Singida alitoka. Singida mapema. Coast alitoka. Azam ameenda. Goli 1-0. Kwa mbinde goli. Mechi ilikuwa nzuri sana. Yanga iko Pemba. Sawa. Ila mimi nimependa sana ubishi wa timu za Zanzibar. Yaani hawakubali unyonge nyumbani. KVZ anacheza na Yanga leo saa 1:15. Usikose hiyo mechi, na hiyo ni mechi ambayo ilichezwa jana. Ilichezwa juzi Timu ya juzi ya Singida. Ilichezwa juzi ndo katika mfulizo wa timu za Singida. Singida dakika 90 tu akarudi zake Tanzania bara. Kuna kitu nimekiona lakini ngoja nikae nacho. Sasa ukiona situambie. Ngoja kwanza. Alafu babu mbona kila kitu wewe unakika sisi naendelea kukidadavua nisije nikasema yani moyoni na kiangalia. Mashindano ni mazuri. Na kama anavyosema Abel kwamba timu za Zanzibar kumbuka kwamba Zanzibar ligi yake sio ile ambayo tunaijua iko katika mifumo. Yaani ni ligi ipo lakini watu wengi wanasema ingekopo ligi kuna vipaji kule. Umeona kuna wachezaji wengi wapo huko wanacheza wa Zanzibar. Umeona Kwa hiyo Abel, mbona unacheka penalty zinapigwa? Yaani mimi kuna mchezaji hapo JKU anavolia. Utafikiri kakosa penalty kwenye ligi ya mabingwa Afrika hivi. Ile loka chini. Ameanza kulia muda mrefu. Haya, kwa hiyo sasa unaweza ukasema hivyo kwamba haya mashindano historically yanarudi, na tunaamini kwamba kwa uwezo huo kipindi wakati mimi nakuwa kuna mambo ya Small Simba, Muungano kipindi kile Malindi, Mlandege, yes, timu hizo ambazo zote zilikuwepo huko kimiliko kutoka Zanzibar na zilitoa wachezaji wazuri kabisa kama kina Rifat Said, Damian Kimti. Wachezaji wengi sana walitoka wakina Dua Said walikuwa wanatoka huko wanakwenda Zanzibar wanacheza. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya kuweza kupata platform ya haya mashindano. Ni mashindano mazuri. Lakini nafikiri mimi naweza nikatoa mambo yangu baadaye. Bingwa wa mwisho alikuwa Simba. Mwaka jana, si ndio? Mwaka jana. Wakati huo Yanga ameenda kipindi kile. Sasa ni kama sasa hivi. Wakati huo wameenda kule na wakati huu ni kama vile wameenda hivi. Wamepishana. Yaani wamepishana tu. Lakini ningefurahi siku moja timu hizi ziwepo zote. Maana yake timu hizi kuwepo kama mashindano yatabaki katika hii hapa. Katika tarehe hizi. Maana yake zitakuwa zimetoka katika mashindano ya CAF. Kwa maana yake wewe unatamani kule zitolewe wacheze huko. Nasema kama umenielewa Nkini. Maana yake timu hizi kucheza pamoja. Zote lazima tarehe zibadilike. Tarehe haziwezi kubadilika. Kama ni kipindi hiki. Basi tolewe maana yake kuna mmoja CAF hayupo au wote hawapo CAF. Au wote wako CAF. Au wote wako CAF. Hiyo sababu au wote wako CAF. Kwa hawatacheza wote. Lakini mashindano mazuri na mashindano mazuri. Yaani mimi naona kabla yako kuna kipindi kizuri na yanachangamsha. Unajua tumekaa kwenye ligi. Kitoka unakutana na kitu kingine cha tofauti.
Lakini utaona kama wachezaji utaona kama timu za kutoka bara, utaona kuna baadhi ya timu wanapumzisha baadhi ya wachezaji wao key players. Utaona Singida, utaona hata jana nimeona jana nani Coast, na utaona nani midfielder nani mchungaji wa nani huyu midfielder Kikoti alikanzia nje, ule striker nani ule striker Mabadi na ule mwingine naye nje nani jina yake akiza Ninjo nani yule akiza nchi nani Bakayoko naye kaanzia nje, kwa wale key players kose kama wanne wote wakucheza kuja kuingiza kipindi second half, na finali waliingiza wawili Kikoti pamoja na wewe Bakayoko ndo aliingia, lakini wengine wakawa wameanzia nje. Naona baada ya kuona sasa kocha anahitaji matokeo Lazaro, kwa wakaona kufanya mabadiliko kaingiza, lakini mwisho wa siku wametengeza nafasi nyingi. Baada ya kuingia unaona kwa wamecheza mpira, Bakayoko kakosa nafasi mbili kama sikoseka, Kikoti kakosa nafasi kama na mbili, lakini tunaona kama kocha angeamua kuwatumia wale kutengeneza full squad, angeweka yule yote full ni mechi ni si uko kwenye pesi hivyo. Okay, Coast bado hawajamaliza na hisi bado wana kazi kwenye ligi. Kwenye ligi wana kazi. Coast wameshabaki kwa wana usalama. Bado wana usalama nafikiri. Haya, issue ya Diarra kuondoka Yanga Sports Club ipo huko. Nimejaribu kuisoma kwa ati. Haya, Mtibwa Sugar ina dakika 90 tu iweze panda ligi kuu, iweze kujongea. Sasa ukiangalia hapa Yanga 67 lakini mechi hii msimamo ngini mechi ya Yanga washacheza mechi 26. Yes. Yeah. 26. Msimamo wa zamani. Basi utakuwa umekosewa. Ongeza tu pointi 3 pale mbele. Pointi 3 hapa. Mimi nafuatilia hapa timu hapa juu. Uko vizuri. Hapa juu napafuatilia hapa. Juu uko vizuri. Hapa juu. Jana nikakukumbuka kwenye vitu vingi. Nakukumbuka wale vitu vingi sasa hivi. Haya, michezo 26. Kwa hiyo huu msimamo hujakaa sawa. Sawa. Michezo 26. Haya, tuseme Simba kaachwa michezo kaachwa point 13. Sawa. Ana michezo mingapi mkono? Ana michezo ifuatayo tarehe, mimi nimezikalili tarehe za Simba. Ana tarehe 2 mwezi wa 5. Usiniambie na nani. Ana tarehe 5 mwezi wa 5. Ana tarehe 8 mwezi wa 5 na 11 mwezi wa 5. Kwa maana ni siku mbili tu. Sasa hiyo moja au nimekosea? Uko sahihi. Hiyo moja ndo nikakwambia nikakukumbuka. Unajua tulikuwa tunasema kwamba Simba anatoka mechi moja tu kwenda kwa Ken Gold. Simba ameongezewa mechi nyingine moja mbili na KMC. Anaenda Tabora na KMC. Kwa ugumu umeongezeka. Sasa KMC sio wana uwanja wameweka Tabora. Mimi naelewa ugumu tunachozungumza ugumu. Unajua nini ugumu? Yaani mimi kwa Simba naozungumzia ni wa kusafiri. Angalau angekuwa hapa movement ni wa kusafiri. Na ndio maana kwa mechi mbili za kusafiri. Ingawa kanuni KMC anakosa. Iko sahihi. Na ndio maana kuna sikose wiki ile nyingine waliweza kusemaje, nilisema kuna uwezekano mkubwa sana ligi ikafanyaje? Ikachelewa kumaliza. Kwa sababu ukiangalia kwenye hiyo ratiba Simba anacheza tarehe 8. Tarehe 8 anachezea wapi? Nilisema. Tarehe 8 anachezea wapi? Mimi naungana na hoja huyu kwamba kama Simba ana mechi tarehe 8 anacheza wapi? Ana mechi tarehe 11 anataka kwenda Tabora. Alafu kuna nani hapo? Hapo katikati kuna FA tarehe 18. Na FA hapo katikati. Kuna CRDB. Kwa hiyo maana yake hapo katikati hapo. Tarehe 16. Kama hamna hapo nafasi ya kufanya hivi. Kama hamna hapo kuna dabi itakuwa wapi? Kama hamna kuna hayo mambo ya dabi, kama hamna kuna mambo ya finali ya CAF. Kwangu mimi naona ni ngumu sana ligi kumalizika katika tarehe ambayo ilikuwa imepangwa awali. Mimi bado nalia na ile 48. Namba 48 inaniumiza. Kwamba unaifahamu namba 48 bila shaka? Mimi naifahamu. Nifundishe. Mimi sifahamu. Na msikilizaji wako pia hafahamu. Kwa usimwache hewani. Mtazamaji pia unalazimisha yaani mtazamaji wako naye hafahamu. Mimi binafsi sifahamu. Usimwache hewani. Yaani lazima mueleweshe. Saa 48 kabla ya mechi nyingine hiyo 48. Kwa hiyo mimi naondoka na 48. Sawa. Lakini pia kuna wakati nikipiga hiyo 48 pia na mimi inakuja inakataa.
Yaani kwa sasa hivi kwenye ile ratiba pia ya mechi ya KMC ile 48 na mimi nakataa, kwa sababu kama umezungumzia hapo umeweka na mechi ya finali, tuashumu ya kwamba Simba ameenda finali. Kwa hiyo naamini mechi yake atacheza ndani ya hizi siku 25 hizi siku 25 za mwezi wa 5. Kwa hiyo unampa Simba mechi 11 ndani ya siku 25. Klabu bingwa finali tarehe 20 Ligi ya Mabingwa Afrika. Finali tarehe 24. Kwa huwa shirikisho na ya kwanza kwa 15 tarehe 1 Juni. Kwa 15 17 finali za CAF shirikisho. Au kwenye 17 hapo kuna ngapi? Kwa sababu kwa mfano kama Simba akisema na Tabora, akicheza na KMC Tabora, ana siku 3 sababu anatakiwa kuja Dar es Salaam kucheza na Singida tarehe 14 ligi kuu. Afa kitoka hapo ana siku 2 za kwenda Babati kucheza tena na Singida kwenye kombe la CRDB. Afa kitoka hapo labda kutenda kuna finali hapa. Inawezekana hii kati ya humo tarehe 16 Unasema Singida katoka Muungano, kashatoka. Kashatolewa. Mechi ya kwanza kabisa Singida. Kwa anaenda kumsubiri Simba tu. Ana mechi nyingine nafikiri na Coast. Ana mechi nafika kabla ya Simba. Na Coast washamalizana. Ana mechi kabla ya Simba. Sawa. Haya. Tuseme Ken Gold ndo bye bye. Kuna mtu alisema bana Ken Gold bana, jamani ndio hivyo tena. Tulishaaga kwanza wiki iliyopita. Ken Gold tulishaaga. Ile mechi ile. Haya. Na wasomaji wako, wasikilizaji wako wakikwambia wanaitaka Mtibwa ipande. Wale wao wiki iliyopita. Uliongana? Asiwe uliwao, tulikuwa hapa wanaojiwa pale Madrid. Kagera Sugar timu ya Abeli. Kagera Sugar ndio hivyo tena. Miujiza tu itambakiza. Hata playoff. Kagera miujiza tu ndio. Yaani hata hiyo playoff wenyewe ataipata kwa miujiza tu. Prison anaweza kucheza playoff. Ana 27. Ingawa naye ana mechi za mtego. Ana mechi za mtego. Sababu ana mechi na Coastal na Yanga. Sokoine. Akitoka na Coastal anacheza na Yanga, Sokoine. Akitoka na Yanga Singida. Anakwenda kucheza na Singida Black Star. Mna balaa hilo. Pamba anabaki automatic kwa sababu Pamba ana mechi 5. Ambazo katika mechi 5 mechi kubwa ni moja tu dhidi ya Simba. Lakini mechi zingine ana mechi 2 nyumbani, ana mechi ya away inayokuja na Ken Gold ambayo Ken Gold ana cha kupoteza. Ana kupoteza. Kwa hiyo Pamba akifanya akishinda mechi ya Ken Gold anakuwa bado angalau ana survive. Yaani Pamba sioni hata playoff anaweza atocheza. Yaani Pamba anapobaki lazima tuwapongeze sana. Ule mkoa. Ule mkoa, wale viongozi wa mkoa waliishika hiyo timu wakapambana nayo kuhakikisha kwamba inabaki kwenye ligi. Wamfanya kazi kubwa sana. Kwa wageni watarajiwa. Mbona biashara hii biashara ya mwisho kabisa Chelsea imepomoa kabisa huko chini. Chelsea iko chini kabisa. Kabisa Yaani biashara wanaponzwa na mechi moja tu. Mechi ambayo hawakuingiza timu uwanjani na Mbeya City. Lakini kama wangeingiza ile mechi leo biashara asingekuwa hapo. Kwa nini nyang'anya pointi ngapi? Pointi 15. Asingekuwa. Ambapo pointi 15 ukiangalia leo hapo biashara na pointi ngapi? 15 ana 11, 15. Leo tungezungumzia biashara na pointi 30. Angekuwa na pointi 36. Angekuwa na pointi 26. Angalia mwenye 26 ana ngapi? Yuko nafasi ya angekuwa nafasi juu ya nafasi ya 11. Na hapo unakuta kuna mechi zingine anapoteza kwa sababu ya mentality tu, watu wanaona sisi tumeshashuka. Lakini kama labda angekuwa ndo hajaangusha zile pointi 15 zile 5 bora, ingewezekana kwa sababu alikuwa na mwendo mzuri sana mwanzoni. Okay. Kwa hiyo hapa sasa wageni wa ligi kuu ndio huyo Mtibwa dakika 90 kabakiza. Alafu kuna mechi hapo ya Mbeya City na Geita. Ndio yani leo itaamua hapo. Mbeya City na Geita leo. Leo hiyo ya Nkumbu. Mechi ya maamuzi pia. Kabisa stendi ana 58. Mbeya City ana 59 kama. Yaani Geita ataamua kati ya stendi na Mbeya City nani amfuate Mtibwa. Kwa sababu mechi ya mwisho kabisa wanacheza stendi na Geita. Geita yenyewe kuna nafasi ngapi hapo? Geita iko nafasi ya 4. Geita iko nafasi ya 4. Wanakumbusha msimu uliopita TMA na Mbuni. Yaani wenyewe kwa wenyewe ndo waliamua kwamba wote wote. Ingawa mimi naanza kuona dalili hapo. Kuna dalili za Kauzibe, yani ndugu majirani kuwekea na Kauzibe hapo. Yaani una wasiwasi stendi anaweza akamzuia Geita.
Okay, tusubiri ligi ndo inaelekea. Geita akamzuia stand. Yaani Geita akamzuia stand. Mimi bwana, katika ufungaji bora naamini kabisa, mimi mawazo yangu mimi Jonathan Soa mfungaji bora, mawazo yangu mimi. Unaruhusiwa mabao 11 sasa. Unaruhusiwa kupinga. Sasa mabao 11. Ana mabao 11, ameingia dirisha dogo. Ameingia dirisha dogo. Mfungaji bora kabisa wangu na kwangu mimi. Mzinzi ana magoli 13, Dube 12, Jonathan 11, Rupia 10. Aua ana ngapi? Aua na 12. Aua na 12. Ana 12. Mimi bwana naamini mfungaji bora kutoka Yanga au Simba. Mimi naamini mfungaji bora kutoka Yanga au Simba. Nikiangalia mechi ambazo wewe hapo naamini. Nikiangalia mechi ambazo wao wamecheza wengine. Na idadi ya magoli ambayo wamefunga, mimi namuona Aua anaweza kuwa mfungaji bora. Naona kama vile wamwachia gap kubwa sana. Kama ataendeleza kasi yake ile ambayo alikuwa nayo. Mimi nilichomuelewa Cyprian amemtaja huyo mchezaji wa Singida kwamba mfungaji wake bora. Akilinganisha mechi alizocheza na idadi ya magoli aliyokuwa nayo. Bila shaka. Yeye anamaanisha anamaliza top score. Top scorer. Yaani hamaanishi kwenye idadi ya mechi na top scorer sipo na wewe. Mawazo yako. Ni yangu. Ndio sana yako kwenye top scorer. Shemalon analeta tumaini Simba. Ni katika gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia story hiyo hapo. Ukaweza kupata majeruhi ya muda mrefu kidogo kwambia kaka nje muda. Watu walikuwa hawana imani sana na nani anaitwa Chamu Karabu, lakini kawaonesha kwamba kumbe yaliomo yamo. Leo El Clasico Yes. El Clasico ya finali. Mbona maneno mengi sana kwamba mara Madrid hawajaenda kwenye pre-match meetings, hiyo wanataka wabadilishie waamuzi. Hivi kumbe na kule kwao kuna mambo hayo. Unajua Madrid pia wanafanana. Ni timu fulani mimi nasemaga inanongwa. Madrid. Yes. Yaani Madrid ukiangalia sasa hivi Madrid ina mgogoro na chama cha soka Hispania. Madrid ina mgogoro na UEFA. Madrid ina mgogoro na FIFA. Tuzo sio za Ballon d'Or imesusa kwenda. Yaani ni timu fulani ambayo inajitazama yenyewe sana. Sasa nimeona mara hawataki kupeleka timu, mara timu itaenda, mara haiendi. Yaani kaanza kujiuliza hivi ya mambo kumbe na kwa wenzetu hapo. Nilikuwa anajua labda upo tu. Na hata kwenye dressing room nasikia ndo wana michezo ambayo inafanya Afrika nao na michezo hiyo sana kumwaga maji. Kwa vuruga tu kisaikolojia hasa kutama kamwaga maji vitu kama Madrid kaja kumwaga maji kwa chumba cha Barcelona. Kuvurugu tu mwaga mavitu afa ondoka zao basi tu kuvurugana tu vitu vipo mpira unafanana. Hawana imani na marefa ambao wamepanga kuchezesha hiyo mechi. Okay. Kwa hiyo wameomba wabadilishwe. Na wasipobadilishwa hawatoingiza timu uwanjani. La Liga wale wamepoteza zote mbili. La Liga wamepoteza mechi moja kwa sababu wanacheza leo, wakishacheza leo wanacheza tena mechi moja wanakutana na Barcelona. Okay. Kwenye La Liga. Wewe nini? Pressure ya matokeo tu. Mimi naamini Madrid wanaungana mkono pressure ya matokeo tu. Kutolewa UEFA Champions League mzunguko wa kwanza walifungwa 4-0. Kwanza Super Copa finali walifungwa 5-2. Nafio ndio wakaja kukutana tena kwenye ligi wakafungwa 4-0. Sasa hivi wanakutana katika kipindi ambacho Madrid tayari ana pressure kutolewa kwenye UEFA na Barcelona wako anawania ubingwa. Kwa sababu hili ni taji ambalo kama akilikosa hili Madrid ana nafasi finyu sana kuchukua ubingwa wa La Liga. Kwa hiyo mimi nadhani ni pressure tu ya matokeo. Philip ukasema mimi nini kwamba unataka kusema nini? Ukasema mimi bwana nini? Yaani alivyosema Abel kwamba timu ya Real Madrid ina nini? Inanongwa. Alivyosema. Nishakuelewa. Friji lake aligandisha kwamba mimi nakuomba ishi hapo. Nimeshakuelewa.
Huyu hapa kalileta swali wakati tayari tushelisahau. Anabidi anajibao kusudi nimefanya. Anabidi makusudi kidogo nigusie nijue nini utakuongea. Kwa hiyo nishakijua basi. Mimi nimetafuta maneno mawili tu. Kaisema Real Madrid. Sawa. Ishia hapo Nongwa. Basi tuishie hapo kwenye nongwa. Basi tuendelee katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru nalo kusema kweli habari za Simba ndo zimenani zimetamalaki katika gazeti la mazoezi ya kule Afrika Kusini, ambapo kesho ndio watacheza Simba na mechi ni saa 10. Unaipa nafasi gani? Nani Simba? Anaenda Yani finali. wewe zungumza, unaipa nafasi gani? Simba anaenda finali. Mimi Mtanzania. Okay. Kwa una imani kabisa kwamba Simba anaenda finali. Finali anaenda. Vizuri. Ndio maana nilipo naangalia katika Fau, ngoja kwanza Fau. Simba anaipa nafasi gani? Kuniuliza mimi tena. Anakuuliza nijibu. Si mtazamaji wako anataka ajue kwamba unaipa nafasi gani Simba. Mimi naipa 60% Simba kuingia. Asilimia ngapi? 60. Fau. Si mimi nimeongea jamani. 60%. Molan Mimi naipa 50. Mbona Naipa ndogo? 50 yao. yani unaipa 50 ya kwenda finali. Na 50-50 kwa maana kwamba ushindi ambao goli moja huwezi wa nyumbani. Afu unasema ugenini unaweza kupata mabao zaidi yao na mwisho siku ugeni wapinzani wako huko nyumbani. Kwa hiyo ni ngumu kuipa 100%, lakini inatoa 50 kwa 50. Chaz, Mimi naungana na Molandi. 50 kwa 50. 50 kwa 50. Shilingi yangu imesimama hivi. Maruma anaweza kaenda, Stellenbosch anaweza kaenda, Simba anaweza kaenda. Kwa hiyo 50 na mimi. Wewe Filipo Unataka asilimia zangu mimi? wewe Mimi nikitamka asilimia mtasema nongwa. Yule kule kasema 60. Wewe ukaona kama vile una wasiwasi. Amekuja Mimi nikisema hujaongea kitu. Yaani ule kampa Simba nyingi, kampa 60. Lakini kabla ulikuwa na maswali unataka kumuuliza. Mimi asilimia zangu ngapi? Mimi asilimia zangu 85. 85 Simba kwenda finali. Okay. Unaona sasa? Molani anaanza kuna nongo. Mwenyewe. Wewe mwenyewe? Nani mimi? Amna. 75. Kumbe karibu. Sasa mimi nongo gani sasa? Mimi nimesema nongo. Nilijua tu Sasa ni zitaonekana nongwa. Zipi? Hizo za asilimia. Hizo za asilimia. Au si umesikia mtu amesema za kwake? Kila mtu kasema 85. Na hakuna aloshikiwa bunduki. Yaani kila mtu ametamka kile ambacho anakiona. 85. Mimi kwangu mimi toka mwanzo wa kipindi nasema kwamba Simba tayari mguu mmoja huko finali. Sawa. Na wote tunatamani kuiona finali. Tunataka tuone finali. Tena finali itachezwa Tanzania. Mimi Mtanzania babu. Sawa. Sina timu lakini ni Mtanzania. Kwa hiyo una timu? Arsenal. Si Arsenal sio Manchester, si ndio? Arsenal. Kwamba yani una timu. Basi tukupe timu ya taifa. Tukupe timu ya taifa, national team. National team nipo. Kama hizo zingine huna. Lakini babu si mtu wa Tanga Ostali. Jina la yote mbona mnalibadilisha? Wewe na unatamka Ostali. Wenyewe wanaita hivyo. Watu wa Tanga Ostali. Nimeona kuna Abele kidogo kwenye under 17 nini kinaendelea? Under 17 under 15 timu yetu imeingia finali ya cricket ya mashindano ya shule ya mpira wa miguu. Hivi mnafahamu ya cricket imeingia World Cup cricket imeingia World Cup. Timu yetu ya Afrika ya Tanzania ambayo inashiriki mashindano ya shule kwa wanaume imeingia finali, imefunga Ghana mwenyeji. Jana. Kwa hiyo imeingia finali, lakini pia timu yetu ya wanawake ya taifa ya futsal. Leo inacheza mechi ya maamuzi na Senegal. Jana juzi tulicheza na Madagascar. Hiyo Morocco. Nafanyika Morocco wale mashindano. Unajua ni mchezo mpya. Si ule labda tuseme hivi ni ule wa kucheza kwenye sakafu. Yes, kwenye sakafu. Kwa mechi ya kwanza tumetoka 4-4 na Madagascar, ambao Madagascar walitoka 5-5 na Senegal. Kwa hiyo Tanzania ikishinda leo inaongoza kundi na inaingia nusu finali kwa mara ya kwanza katika historia. AFCON under 20? AFCON under 20 ndio mashindano Tanzania. Nadhani timu bado haijasafiri kwenda. Inaondoka tarehe 27. Kesho inaondoka. Sasa nimeona inaondoka kesho. Na mashindano yenyewe yanaanza kesho. Niliona kesho yanaanza kesho. Lakini tunacheza wiki ijayo, ndio? Nafikiri kaka ni tarehe 2 hivi. Okay.
si haba. Tuwatakie kila la heri. Tuitakie kila heri timu ya taifa. Na Sasa wapinzani wetu Sierra Leone kabla ya kwenda Misri kwenye under 20 kwenye under 20 tupo nao kundi moja, kabla ya kwenda Misri walienda kusomewa dua na under 20 yani under 20. Baada ya hapo akapelekwa kanisani tena kuombewa, ndio akasafiri kwenda Misri. Kwa Walianzia msikitini wakaombewa dua, wakaenda kanisani. Kutoka hapo wakapelekwa kanisani wakaombewa dua. Jambo zuri sana. ni Jambo zuri. Ni jambo zuri. Ni jambo zuri kusema kweli. Haya, ligi yetu sisi itarudi wiki ijayo mara baada ya kukamilika kwa michezo ya muungano ambayo nakamilika kama kwenye tarehe 29 hivi. 29 30 29 kama ratiba yangu ipo vizuri kichwani. Ikikamilika ndio tunaanza kurudi back to back sasa. Kwa hiyo tunaporudi sasa hivi na maana mpaka mtu anakabidhiwa kombe. Hatusimame tena. Ndio maana yake. Si ndio? Sasa inategemea. Inategemea na Simba kwamba sasa Simba anaweza akaomba kwamba ajiandae na finali, mchezo wa finali wa CAF. Kwa hiyo tukamsubiri mpaka mwezi wa 6. Mtego ndio uko hapo sasa. Mtego mwingine CAF wao wameshaendesha mashindano yao, yanafika deadline tarehe 24 tarehe 1 Juni ndio finali, mechi ya mwisho ya finali ligi ya mabingwa, kwa sababu ligi ya mabingwa Juni, yani tarehe 1 Juni ndio mechi ya mwisho ya ligi ya mabingwa, mechi mbili. Kwa hiyo tunafunga moja, yani msimu wa CAF unafungwa Juni mosi. Sasa ile ya Mei 30 kupeleka majina ya ubingwa bado itakuwa imepelekwa nao mbele. Yale huwa anaga shida sana. Yale sio kupeleka. Yani wewe unatakiwa confirm kwamba timu zangu zitashiriki. Confirmation. Kwa sababu kuna nchi zinachelewesha ligi yao 3 zitashiriki. Kwa hiyo tufanye ndio liweza. Msimu wetu usivuke. Yani kama ukivuka Juni mosi, maana ndio tumeenda beyond hata kalenda ya mashindano. Kwa sababu baada ya hapo yote tunaanza maandalizi ya CHAN. Okay. Kwa sababu itakuwa ni mwezi wa 6 tayari, mwezi wa 6 umekamilika, mwezi wa 8 tunaanza maandalizi ya CHAN. Uwanja uko sawa uwanja uko. Umeupitia? Ulipita? Nimeona uwanja wa Benjamin Mkapa. Nimeona uwanja pitch imekaa vizuri, viti, rangi za bendera za taifa wameziweka, tuwapongeze kiukweli. Vimeenea. Yaani viti vimeenea kote. Ndio viti 1062. Viti 1062. Vimeshafungwa viti vyote. Yaani vyote vimeshafungwa tayari viti. Taa zimewekwa za kisasa kabisa. Pitch yani iko very green. Kwa hiyo kweli wamejitahidi, lazima tuwapongeze. Hata kulala unalala hivi, hata kiatu kikeka kwenye nyasi, kiatu kipo juu hivyo ukiona na kile kiatu kipotei. Pitch ile imekaa sawa Yaani kwa nilivyoiona pitch. Mbona kama uamini tunaambia imekaa sawa? Kwa nilivyoiona pitch. Chani ije. Kwa nilivyoiona pitch. Chani ije. Chani ije. Tuanze na finali ya shirikisho. Yani kama una wasiwasi hivi, pitch iko vizuri, uwanja uko vizuri, hauna tatizo lolote. Heri. Kwa hiyo tuna viwanja kadhaa, tuna uwanja wa Aman, tuna uwanja wa Mkapa. Tanga napo simuona kuna maboresho mazuri tu. Kule tutakuwa tunapeka timu za mazoezi au? Sijui mazoezi, timu za mazoezi JKT, School of Law na JKT na Jimkana. Jimkana pale niliona tayari kumeshakamilika. Wapo katika hatua za mwisho, lakini kwa mfano kama Isamuyo wale tumeona hata hapo School of Law pia kwenye eneo la pitch wamejitahidi. Isamuyo nao ni watu wa kupongezwa sana, wamefanya kazi nzuri sana. Ule uwanja wa kule Arusha ni wa Afcon Ule ni Afcon. Ule wa Dodoma Afcon. Afcon pia. Afu kuna uwanja ambao sasa hivi nani uko kule Kunduchi chini wa JKT JWTZ ule Kunduchi ule mazoezi wa timu za jeshi mzuri sana. Simba walikuwa wanafanya mazoezi pale, sasa hivi wanafanya timu nyingi za jeshi wanafanya mazoezi pale. Kwa hali ninavyoiona ni kwa ule uwanja unaweza ukaingizwa kwenye project ya Afcon. Unaweza. Na kwa sababu na hicho unachokisemea nimekubaliana na wewe. Waje wa NDC pale chuo cha mafunzo ya kijeshi. Mafunzo ya kijeshi pale. Uwanja mzuri. Yaani siku pale tembelea pale. Wanachofanya ule sasa unaotumika hapa. Unatumika sasa hivi afu wamejenga pichi nyingine kali sana pembeni. Kwa hiyo inawezekana hicho unachokisema nao wameshakifikiria. Yaani wana pichi nyingine. Kwa hiyo pale sasa hivi kuna pichi mbili nzuri sana. Na mimi niwapongeze inachezwa hapo.
Hasa ligi huwezi kucheza kwa sababu hamna uzio. Hamna uzio, hamna majukwaa. Lakini kwenye sema mazoezi training nzuri. Simba wenyewe walishafanya mazoezi pale sana. Na hapo sasa ndo tunaporudi kusema kwamba taasisi zetu za ulinzi na usalama zinafanya kazi kubwa sana kwenye michezo. Na lazima tuzipongeze. Hata sababu angalia kwa mfano Simba juzi tunazungumzia medali ya Boston Marathon, si anatokea nani jeshi na pia jeshi la wananchi. Yeah. Na hata timu ya nini hiyo? Lakini sasa hata timu ya wanawake ya nini hiyo? Ya nini Charles ulizungumzia nini ya foot sijui. Almost unajua ni wachezaji kutoka jeshini. Hata uwanja wao walikuwa wanatumia kwa mazoezi ni kule Mbweni. Zile timu zinakwama wapi? Mimi wacha nizungumze vipi. Zile timu zinakwama wapi? Za jeshi au zipi? Zile timu swala uwanja huko sasa. Zile zinakwama wapi? Ndio zingine zimeshaekewa hela sasa hizi. Zimeshaekewa? Ndio umesema unasubiri. Yaani umesema unasubiri. Leo tu unashindwa tena kuendelea kusubiri. Hata dakika 40 hazijapita kwanza umesema unasubiri. Haya, tuitakie kila la Simba. Na hizo timu za taifa ambazo Abel ameziorodhesha. Nafikiri wenzetu tumeshindwa kuwasiliana na wenzetu ambao wako Durban. Durban kule hali ya hewa ni kama ya huku tu. Maana kuna baridi. Kuna baridi Hapo kuna baridi. Ile sio Joburg hiyo. Wanalalamika sana baridi. Baridi kasi. Ile Joburg ndio. Nimsikia hata mtangazaji wa Azam TV akisema kuna baridi. Kule Durban au Joburg. Pale Durban pia. Basi tuitakie tupate tu kidogo tu kuhusiana na Kenny, vipi hali iko vipi kwa wakati huu hapo Durban, wakati tunaendelea kumalizia kurasa za mwisho? Naam, shukrani sana Philip, na muda huu ni Durban, Afrika Kusini. Kama ambavyo umezungumza, hali iko vipi? Hali ni nzuri na tumefika usiku sana kwa sababu jana hatukuweza kuwa hapa Durban. Tuliamka saa 12 alfajiri na safari ilianza mwendo wa saa kama 7 hivi karibu 8 kuelekea kule Johannesburg, ambako Simba walikuwa na tukio lao kubwa la makubaliano ambayo waliingia na kampuni mpya ya utengenezaji wa vifaa vya michezo kwa maana ya Dora. Na baada ya hapo tulianza safari ya kurejea huku, ambapo pia ilikuwa ni mwendo huo kama masaa 7-8 hivi mpaka 9. Kwa hiyo tulifika pia huku usiku sana, lakini nilizungumza na Ahmed Ali na aliniambia kwamba ratiba ya leo timu haitafanyia mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi ambao walikuwa wamekodi, na badala yake kama ambavyo unafahamu timu mgeni anakuwa na nafasi ya kutumia uwanja ambao utatumika siku inayofuata kwa mchezo. Kwa leo timu kuanzia asubuhi itakuwa hotelini, lakini majira ya saa 9 jioni itaenda kufanyia mazoezi katika uwanja wa Moses Mabhida, uwanja ambao ndio mchezo utakaochezwa hapo kesho, na ni muda ule ambao mchezo utachezwa saa 9 kwa saa za huku Afrika Kusini, ambazo ni sawa na saa 10 kamili jioni kwa saa za hapo nyumbani. Lakini in general tu kikosi kiko sawa kabisa kwa asilimia kubwa. Nilikuwa nazungumza na Ahmed, aliniambia wako sawa na jana wamefanya mazoezi mengine, wanajiandaa kuelekea mchezo huo, na baadhi ya nyota ambao walikuwa na changamoto za majeraha kama Shefondo Malone anatarajiwa kukosekana kwenye mchezo huu, licha kuwa ni sehemu ya nyota ambao wameambatana na kikosi hicho kuja hapa Afrika Kusini. Manula yupo? Manula jaribu Manula goalkeeper yupo? Aha, niliuliza pia kuhusiana na Aisha Manula kwa sababu nilikuwa sijamuona tangu timu ilipowasili, lakini baada ya kuuliza niliambiwa kwamba hajasafiri na kikosi, sababu hasa haikutajwa, lakini Manula si sehemu ya nyota ambao wamesafiri na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuja hapa Durban. Ali Salum Abel pamoja na kipa namba 1 wa kikosi hicho kwa maana ya Kamara ndio ambao wamesafiri na timu na ndio ambao wanafanya mazoezi na timu, lakini Manula si sehemu ya nyota wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri na kikosi kuja hapa Durban kuelekea mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Stellenbosch. Nikutakia siku njema hapo Durban. Naamini kabisa leo itakuwa ni siku muhimu kabisa. Kuna mikutano ya waandishi wa habari, kuna kwenda kwenye hiyo pitch ya Moses. Kwa hiyo nikutakie tu siku njema kabisa wakati huu ambapo huko kunaendelea kukucha, huko kukiwa saa 2, naamini huko ni saa 1 mnaenda kunywa chai. Siku njema Kenneth, na naamini kabisa utakuja baadaye tena katika vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam.